Imisha. Dawa, dawa ya nini? Dawa ya meno na mafutanga kuchipaka. Imisha aji, imisha haraka, ibuende lulele nizion. Imisha aji na mwenzi kwa kakoni. Chika. Ay. Imisha? Eh. Yeah. Imisha haraka ijakaa sana. Ay. Fanya hivi. Endo lete ile nini. Rayasi yangu iko kwa jiko. Ni ile kisu. Ile kisu kani. Sawa. Eh. Ya kuna kuisha. Good. Sasa wacha nikuonyesha sasa maisha inafanyangwa hivi. Hii unafinyisha mki. Hii dawa yezi isha. Unaona hii? Nifinyanga hivi. Nifinyanga. Hebu tuende leta toothbrush nikuonyeshe. Leta toothbrush. Hii haiwezi isha hii. Haishangi. Rakisha, rakisha. Sio rakisha bwana. Mimi ni nani? Mimi wanaona yule baba yule mkali. Unaona? Pia yule mfanyanga hiyo. Unaona ikisha? Mfanya shika hapa nikuonyeshe. Hata hii kesho utatumia hii. Hii ya chini. Ingine hii. Sawa? Pia hata hii. Hii pia una. Na chumba hii. Unafanya hivi. Hii ndio ajenzi. Nisha aje na ni January. Tiene ganito seme ni mimi ya kutengeneza mafuta. Mafuta ndio. Ingiza kidole chote. Unaona? Sawa. Kwanza kuja hizi vitu bwana upeleke bwana. Chukua hizi vitu zangu ubrush meno na vitu zako. Chukua vitu zako. Chukua. Chini. Nani nimetuma nimetoa vitu. Shika. Shika. Nimekufuza maisha. Sema asante. Maisha ni kujipanga bwana. Unajua kujipanga. Lakini unajua maisha. Unaona nimefanya? Next time fanya hivyo. Excuse me, hata ziandikwa.